Watukufu wenzenu watu wenye uridunga harumba matangazo yako mara aktualite amade helibekao ngamridunga makatialo mane kale ule twarabu yahu anrazade hadaraja ya heshuli ya fundi watu wenzenu watu sedimiwani ni wahe bibi sadia wasan azondo wakati bekao baadhi ngo harmali bangela jawabu harumase ngoma shabadhi mbwana harusi kaonga mjoka ola joka tunenda bule kuveti ngwao wahema na mshwahi Jadi saka aula, rejer mana saya nak cakap siapa pengaruh dunia nahe nama ini, rende rati, riyal diharma le kuveti, kisha benda ya abu diri hei, arma ye dinhe kawaida. Hai jo, rumah biar nak kena bandi nama ini, siapa pengaruh dunia harma le bangku, la jawab mana pengaruh dosen goma, esa iyo kawasati ya riyal, wajib wahai harma dinhe ufai. Lebang kita tukufu, rumah ni saya nak Anu, rijabanu, jadungan dasi na uhadzima, jadungan dasi na uhadzima, shangam shangayo, mana rahan tsuna rabiata nangu joka na disetuer, isa ebonge, iri holo nangu joka yabo, disetuer kaba nangoma, zinda zila zajuzi bo bibi rabiata, watsua hi wazina, ujoja ufani luazo tsena bo, ujoka mukaidi wa udu hausiu, shele, ujoka mukaidi wa udu hausiu. Shaikele rangia bange wanungwa jo utsambaza wanungwa jo utsambaza ingoma wala aizwa tukufu bwana harusi au ule uka yaruna dena wana nyabanu kabla ya jenda medine rendo bangweni armele kuvetila hima na mshwahe lulu nomra wahahe ana besha mashahe kaunga jiunda wa armele bangwe makatiana wala zolezi habari zolezi habari bwa tukufu bwana mwanao Wananya bwana harusi ntipio sikole unungo hadhir. Wanabanga tukule na doktor. Doktor dari funga bao. Hai, tonto. Ah, miabo. Sarmazen jema. Mashallah. Hata doja wanukana ba. Ngoba zipate kala huzi sakala. Mashallah, mashallah. Ngwa tukufu. Ha, ewa. Wede mana mana msha bwana harusi yao. Emana lulu, d'accord, masya Allah. Mana wanana she, orangnya je biye spesial, wajib bisa tonto. Ah, wajib bisa tonto. Angge masih megita wanuban, dah jatuh cewiban. Masya Allah, masya Allah. Si Jorabo kabja kabunzabi ko ministère Nguwa tukufu banda mnungu ya majlisi ya jana Ndewa banu wa mjogunga Yitorabu ya wanawashi makatianu Ardimu nge dine tena Ya shuhuli inu Shawajibu Alkebazi mahena mna inu ardunga ni hata Mwale bangwe Maalweka udo waliyo yitorabu Masha Allah Angkasa na sanggaban rans, ay, di jakat ruer. Ah, oi, mohon na siap. Ah, bantu aku fuga mjoan ada tinggi bantu. Tinggi lah heba, bantu harus jojo kau ciliar mualib bantu kita kat sini. Dokter dari siapa? Dokter itu hulaju.
Vesha obete waka doktora sawa suili yaka fungele trengwe. Yaka fungele trengwe. Ewa, lemse. Zemiwa, lakana suili kwezi. Ah, doktori. Yabon si wangro mika ruha. Bismillah. Ah, wangro mika, mabana harusi wanao mika ruha wa. Ah, si mabana harusi wanao mika ruha wa. Rabule kuvet olio bwana harusi juzi kacha huyu azinanru acha wale huyu ya ja ala waide mbu malulu tello mashallah okay simeji watu wale watu romanzi au hatendo sio fil awwal ah mashallah shukuri ya ngamona na siwana hatu No, wanazuni wangu ambao hari wajuza deni. Marhaba. Marhaba. Wangu wasongo kwa mati. Ka felicitasyo fudi. Merci beaucoup. Ah. Inshallah. Araba meja tukufu de namna na tarwa sulal mwele bangu la jawabu. Ya kudu wali wale kufeti lehe mwana mshaban harusi. Pasa wa sawa vesho beit. Ai na na biye wa wa. Bana su wanzu haya sallewo. Mashallah, mashallah. Hai, bana rus. Mohamed Ricardo. Kamzian. Ah, tsanan mabe ka waira ha, waira ka jangashi wa shele le bokuslim. Mashallah, lam na mana abu yanzu na bokus. Mohamed Ricardo tu. Le PDG Romain, le PDG, tu es le PDG Romain, tu es le PDG. Ah ouais. Ah ouais. Ah ouais, inchallah. Marab. Merci beaucoup. Dis-le. On m'a dit que tu es un homme. Ah ouais. On m'a dit que tu es un homme. Ah ouais. Araba mejo tukufu. Barcha usamaha ulio dua katra tukauduka rasna nyar mase live. Barcha usamaha wa weka work ofanya indirect kata kofanya direct namna hino. Mana ina ya problem connection. Aba anga romba mbuka bale connection ikir inshallah. Ya bakarti sirino. Sabarina chata hobana rusna kamdegale ulike nafasiri wefundi wangu. Wengi fundi wangu wapangia mwanzo ni sita tofauti ya namria somo wala
Education. Education kali. Waja umdurme ni ya wabasa imabuna ya javi ya riziwi jana. Nakume na stani. Nijana nakume na stani. Na. Aba hainu madabluma. Yezoka mkia aba. Madabluma. Ada apa mang kupasian? Ada apa mang kupasian? Ada apa mang kupasian? Ada apa mang kupasian? Ada apa Watu kufumri dunga arme live ya koneksyongi oje mana bano kumar telekomu leongu tsumbo kufuri Mambadishi ya waka shava Mambie kaya nga mrambu amba kwa Kisara, madambo peni kajaja Adija hamidu kajaja Uwana nalu nuhamidu ya bo Sisi Wanazbebe kishwa kajuhu Nchinye kajuhu ya wanche Wanaka kukisi hata watu kapu Atukana mwenchele lela Joy, show me this, show me this. You don't give up, no. Joy, show me this.
kufu wala kana ndutsa bro kubalezi sama abati uvenza singara amenio ndro yakaka mtuona jemaje mapicha asibabu yakana bala ku mo telecom aini maha wo hana barnama jizani meni zahal ndio sababisha zintuzimu ndio mazila exchange mo zasifanya sababisha omba vie ku Wado ni namaba. Satena henamrubeka onge yabo dikanjema ya njie arme page ça est vidéo aussi le kao ripiti indirectement et partage yaku ili hata iwasili arma ore dengo hedu nya wai wone wati ya maraba andom dairi cho ainia na fayaz na mo partage yaku aku ori oko ja kan direct maraba
amdugom promanda ho kababo dalangan manjaon para donerian e kari jama kumeti juu na kamera bana ngumoro ndio tipia bana bana ile rais aitumbi yabo yana samkane na yabo yabo ndio so na kende wa msi wa unu katoe naam yanga usofa manga waima na Fatima Ibrahim emda hujali ya ikao hawasili wakahena huma ndake wa sana na wabuwa wana huza mtuwasili salama salina habalia ya mahabaya neze nyanduza neze pari yu sahani huja uhalu hajao hamuza mbabahari habali ya mahaba na nyanzo na mpari yu ya jao nesikadu hamu za mbabahari hafumu haja mwana pata manuwani hafabali ya riziu kume za mapesa ya jao ule mwana mnu kongu ufube kiyahi riziu kume za mapesa mda huwa unono kusuja bali na enda za hajira jabu kongu wae mtande wa hajira jabu ya kwa mtoto hamba chanyo sipia kamrambu wao kamrambu wao kamjuwao ndabewara javu na nilimuwa hamini hapo hizo kuhiza mtuzi zipao mtuzi maha jirajabu na nilimuwa hamini kapati hata batumimea hapa hondo wengi tu Nini tu mengobila aruma pesa katua ziwana kuyaka mzahaji uu haka na lupa Ne ujua isamu Yeka wasanai mzahaji Kada nisi kujani wasanai Hapabali ya kuera la razumi mengobila aru Ajao ni mwananya Mwanalulu wa hamidu Ne nekube kudada hula Wei manapata akauja kongondo wa education lehedio realishimu Fausia mama jadi akauja kongondo wa education realishimu Woi wanda wao woi mwana Maria mahali wa mali mzazi wadi nani woi mwana Lamia wa mada ibuwa wanda kufa mama wazodo wawe hijeka mwa wakauja watuke zaza hao manlulu wa mwane kubeti ungodo wa mwane kubeti ungu kubeti hao Ralinga zizili haji mzili zizili marumali zizili Lamia Eka yengi onado, eka yengi onado wakati wonga tawakati. Eka iye wakati wonga tawakati. Kati mahamadi ya mtenga wenda huu. Na mwedose ni mwedozi haba. Woi mazakari ya hatungo mrono wanulu, razuri zingi. Ya baha. Woi mana rahami ya wamadi kenu. Mda huwa unono. Madam doktera gilai. Kajala kadoktera bilani kajaro mwani doktera bilani kadoktera bilani nasegi miwani olade kade wa hao olado mdada doktera bilani nasegi miwani kajaro mwani mwana rahamia wepu na shoka eba haki yoche mamezo wala ywa mishina habayema habaya neze nyanzo neze fari uja uhamu za segi miwani uja uhamu za doktera bilani hababali ya riyazi ule mwomitani mapesa ya jeo ni manalumi nilila hula hae lazime kwa mitani katatoma huwini haula hae oi manalulu ay manazaina hafumani Zaina Athmani Masei Uwa mango, wakafuwa mungu Wanzao wa manga Hapabali ya mahada neze nyanzo zahi na nunu Hapabali ya vya nziwi kume Ha? Nziwi kume mapesa
yaje yaone nini niende sile bilari bilari. Naam wanda walari wanzao walanzao riwanzao wanda walari wanzao walanzao wanda uchopa nanga woi madam vieri buvuni buvuni ya dandani rudu njini hae ebana wa lulu hapwaba ye mahataya nize nyando nize pali uhuja ya jia one izazari mungu hami Abadali ya realizimu shirini na mape sasa tuwa ziwa ambambili.
sava. Abeni sava, mashallah. Mashallah. Am tese kwa sava za dua abeni la sava, mashallah.
Thank you.
zizi. Ari, mesti saya tu Arab ya Maudu.
areto rabu ya mau biasa di miwan demasi warigyo na fahid dovuvuni fahid romishi ya fahid dovuvuni ewa elam dinuwe mau ruwa botarabu bomasi alafu kanyu jafed fahid bebedar nemjo abo ya tuna tuna liwe jeta base balego poplas Yeah.
Emekro. Rabia Abdel, Radishim. Remamze, Radishim. Doanumu. Zainab Ismail, Adungu Doanumu Ade Radishim. Adina Hassan, Adungu Doanumu Ade Radishim. Ramanu, Adungu Doanumu Ade Radishim. Rana Tamiwan, Abu Gondoan Duazizi. Airati Muhammad, Abu Gondoan Duazizi. Fatima Hadi Mbai, Abu Gondoan Duazizi. Salima Hadi Muhammad, Abu Gondoan Duazizi. Mariani Muhammad, Abu Gondoan Duazizi. Fatima Ali. Mariani Muhammad na Salima Ali Muhammad Ali Muhammad Fatumia Hamad Ali Rashid Maria Bimaka Rashid Maria Sufa Muhammad Rashid Yono Aluno Sistim Rabili Azahan Realishim. Muriali Shafa, Realishim. Asichadi Mamu, Realishim. Oda Mangwada. Ramata Jibaba. Adungu Rabiata, Realishim. Madufany, Adungu Mungushe wa Roma, Realishim. Malawi ya Idabus, ya Rungwe Mungushe wa Roma, Realishim. Mwanaisha Alimbae, Realishim. Mungushe wa Roma, Radiata, Realishim. Nana Madufany, Mwanaisha Alimbae, Realishim, Mwanda Mwanda. Amina Mwanji, Realishim. Amina Mwanji ya Tena, Aduwa Mwendoa Radiata, Realishim. Sandia Mwendoa, Aduwa Radiata, Realishim. Mwemi, Aduwa Radiata, Realishim. Mama Amina Mwendoa, Realishim. Fauzia Muhammad Ibihar, Realishim. Mama Saku, Realishim. Wadaraka Upepo. Wadaraka Upepo, Amiru. Madam Roma, Realishim. Wadaraka Upepo, Tena, Adungu. Adungu Salma Kaisa, Realishim. Sofia Miwani, Salma Kaisa, Realishim. Fauzia Abdalla, Adungu Matakuroma, Realishim.
Ranzizi. Mariama Hassan Gyalishima. Nasabia Hamada Gyalishima. Sauta Muhammadi Zilizira. Adungu Radiaka Zilizira. Kamaria Wamaduba Uomo. Kamaria Maduba Uomo Gyalishima Adungu. Naima Mashababi, Salmata, Gyalishima. Fatima Mzeye, Gyalishima. Naima Mashababi, Salmata, Gyalishima. Fatima Mzeye, Gyalishima. Fatima Mzee Raishi Fania Kasim Adungu Rabiata Zizura Ramadhanu Adungu Rabiata Raishi Anais Nasir Raishi Mariana Misaidia Raishi Adi Chongo Woma Vero Sofia Mali Realishi Adi Jasaiti Mwamali Realishi Bala Ndao Nasai Nasai Babakindo. Babaki wanga. Ha? Mararu. Ama gri. Somo wanu ran. Somo wanu na pesa. Wala ndao wa marashiba kuradia zetu ni madam nasiri amada anuradia tamalishi Maraba meji pakada abo naruna netse na mau ayibota de masiu ya le arimota simba le miwaswa de masiu ya le oka bale jadi kola mjeba tu se dinyuani maraba la bila shaka ke dinedi wa ifon ruzina wegele jali ko bala surat ila insha Allah ardu kabati mara sinani aya jamaa pia sala mwisho kana maudu masiu nga botora bya masiu bala se dinyuani arafanya majlisi shangi na torabu ya masiu kao Fahid le bledar nanti le hufufuni Udu ikawuru maham tawuwa ya jia jibizi mjomba ahe Ardina jetem Jetemu humde mjoka ya vutena Mwaka mjoka yotora abu ya klas Uziwe ma artist klas wala Mba artist ya nouvel generation Ngi wala wika uhanza wazine Haa Kwanza wazine Mwengi nga rapara wa maudu Haruma Wala Pakada watu kufuja mapi ya salamu.